governor, because honestly we are here to God. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Ah, maajabu haya kwamba Mungu ametuwezesha ili kuja kujumuika naye. Kwa hivyo Mungu asante. And Mheshimiwa asante, Mheshimiwa MCA, Mheshimiwa Maimai, Mheshimiwa Deputy Governor, asanteni sana kwa makaribisho yenu. Kwa niaba ya wenzangu hawa ambao tulikuja kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza lenye umuhimu zaidi ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. And so we are saying, may the vision and the mission of glorious Gospel Center flourish. To the glory of God. Not for anybody else's glory. So we are here. So we are still stressed. We need to humble ourselves in the presence of the Lord. Because Kijinua, basi, we are inviting mengine ambayo hayafanyi. Jambo la pili ambalo limetufanya tuje hapa ni kuabudu pamoja nanyi na wenzetu ambao waliteswa wakati wa maandamano. Unajua hapa biashara ziliharibika, wananchi waliumizwa, na wengine wakashikwa kinyume na sheria, wakawekwa ndani ya korokoroni isiyojulikana, isiyo halali. And because some of them are here, and I want to ask both Jackie Asumante and Apo, he is a face of this resistance. Both Jackie is not an angel. He is a sinner. I am a sinner. Only saved by Christ. So some of the things may have gone wrong, and others may have blamed him for it. So we are here to seek forgiveness. But also to thank God for saving and sparing his life. Another vote for Brother Katie. We are here to thank God for not just you. Kwa niaba yake na wenzake kama vijana Jamil na Aslam ambao hata sasa kwa mafichoni na wanamilikwa na macho ya dunia nzima, Human Rights Watch organizations, duniani kote. And others, ambao hajulikani. Hizo watatu wanajulikana. Juzi nilikuwa Kibera, watu wa Kibera, as we were talking about demolitions ya manyumba zao, hawa walikuwa nasema, hata kama demolition hapa jameni vijana wawili, wamenyakuliwa, hatujui wako wapi. Na serikali yenyewe imekubali kwamba zaidi ya watu 100 hawajulikani mahali walipo. So we wanted to take this opportunity to wish up Mameti and Madam Ngeti. Kwanza umekuwa mjasiri sana. Kuna wimbo mimi furahi sana na kijana ndio anasema, anaimba niko na siri naye Yesu. Haijabu Israel, boy. I want to invite us. That's the only time I can ask us to stand. We may win. As one good bishop, I'm a dear Syria, yes. Na kuna ujasiri, tumefika mahali tuwe wajasiri. Jimu wa njiki kashikwa, kawekwa korporoni, familia kavamiwa. Hata mama mzazi, hajui, takalofanyika. Tukija hapa, kuna habari kwamba watu wameamka wakamwaga damu kwa mlango wake. This is not the country we want to see. So Bishop Mageti, ombea amani Kenya hii. Naombea kwamba wakora wanyamazishe kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini hiyo? So, are we able to get that? Nina sili na Yesu yani
Bwana niwe jasiri, kwa amani nayo dhiki, yani Bwana niwe jasiri, yani kurudisha, niruka ruka, hosana amen. Thank you, thank you. Hosana. This is why we are here. This is why we are here. Bwana EPZ will seem to constitute a very significant membership of this church. We thank you. Thank you. But EPZ can grow 24, 44 if you have correct leadership in this country. That was a vision. Leo, tumeamua hata, kwa sababu tumeona tumeandamwa na polisi. Tunapata pale Mlolongo, JSU. Hati naandama Kalonzo na Eugene na baba yao na Pioni. Pengine Eugene walikuwa natafuta, unajua mekuzoea. Kadana jamwe mazoea Jimmy, akasikia fununu anakuja huku. Hey, Jimmy karibu ufanya tushiko wa. Lakini we mjasiri. We are standing in solidarity with Jimmy and others who feel their basic rights are aggressed upon. Basic rights are human rights. This is why katiba ambawe na tunaifurahia zaidi. Kipengele cha 45. Natambua kabisa haki hizo hizo za kimsingi ambazo haziwezi zikadhulumiwa bila kuwa na matatizo katika nchi. Kwa hivyo askofu, mimi ukikubali tutarudi tena. Tumeona haja iko hapa wazi, sio? Yaani hii kanisa la Mungu linakuja. We cannot live there with clear conscience, Jimmy. Hile ni kwa nimebaki naye. I gave my offering. If you allow me, we'll also give 100,000. Because we must leave this place better than we found. All to the glory of God. Sasa, sisi wengine wanatuita wapinzani. Mimi siwezi kuwa mpinzani. Mimi we are a team waiting to take over the leadership of this country. Properly the alternative government in waiting. Kwa hivyo hakuna mambo ya woga. We say it as it is, so that we can at least redeem this nation. Watoto jinsi wakajitokeza wakauawa kinyama, additional to wale waliuawa 2023 wakati Azimio ilifanya maandamano Kenya nzima, wakauawa 75. Sasa wameuawa wengine zaidi, wengine abducted, mwongezo abduction, yani kushikwa kinyume na sheria. And we know them, we call them out. We call out those Subaru abduction squad. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, you will not succeed. You will not succeed. I want to appeal to the new IG. What are you preparing? I will let you. Kanja, don't agree. Stand there and make the difference. So that all of us will feel secure. Hakuna Mkenya ako na amani because ajua atanyakuliwa usiku wa manane na kupelekwa mahali pasipojulikana kinyume na sheria. Wanasheria wanajua sheria, habeas corpus. Huwezi kushikwa kinyume na katiba kwa zaidi ya masaa 48 bila kufikishwa mbele ya mahakama. Mahakama ya Kenya, nawashukuru, nadhani ni sasa mahakama imepata ujasiri pia. Adjudicate on the future of our nation with dedication.
We appeared when Jimmy Wanjigi was taken to court. And in fact, in the case of Bob Njagi, tulikuwa na yeye Kamukunji police station, tukimwangalia mambo, na likuwa na wakili mwenzangu, Eugene Wamalwa, and we went there to make sure that Jimmy was not molested, and that he was produced in court promptly. It was when he was leaving Kamukunji that he was abducted out of Ramatatu at Mulolong. No wonder the guilty are afraid, Bishop. Ya nini kuleta police land robbers leo? Kitengela na Mlolongo. It's a shameful act. This is not the nation that the founders of this country, the forefathers and this nation. And therefore, they are running away from diversionary, and then we are looking at this as a diversionary aspect with the abolition. A government that obviously has failed, and the blame game continuing. Mheshimiwa Mai Mai, nakushukuru when he has new. I want to suggest mambo ya Kenya kwanza kule kwa bunge, let them wanyoroshane. But because they're going to tell us a lot, we want them to tell us a lot more, so that the country can be free. Lakini msio watu patua shilingi laki moja, 100,000, unaweka sahihi. We don't want to go that way. Hey, before you sign, let us know what it is all about. We are not here. We don't want to agree to discuss those diversionary tactics. Jimmy atawelezeni akipata nafasi. Without Finance Act 2024, there is no valid government in place. Hakuna. Hakuna kabisa. Parliament, the 13th Parliament, was impeached by Kenyans on the 25th of June 2025. Impeached under Article 1 of the Constitution. Huyu seneta anajua vile walipitia huko chini kwa Tana. I don't know the senators rush to the same place. Now I shimua my mind and then mulefanya mzuri mukajenga hiyo Tana. I've told my friend speaker, I mean, talk up on the ambulance. Hey, speaker wa bunge. And I jifanya mkonyo kwa ambulance. So therefore, history of this country was written, and therefore as believers, we have to take note. And as I said, anything subsequent, trying to take, assume nothing happened, wanaeta wakora na watoto, they took under Article 1, where the sovereignty of the Republic is vested in the people of Kenya. They can exercise that sovereignty, Bishop. If you want me to join you in your next sermon, Kenyans have two ways of exercising their sovereignty. Number one, through their elected representatives. In the case of the 13th Parliament, instead of their elected representatives waiting to receive the memorandum ya kutoka watoto, walitoroka. Wakatoroka. So, Kenyans were left with no option but kuchukua mamlaka yao kikatiba directly, either through elected representatives, MCA, magavana, MP, countryman rep, or directly. This is what happened on June the 25th. And that is an amazing achievement under Constitution 2010. I don't want to belabor the point. Tulikuja tu kwa maombi, kama tumekosa hapo kidogo tusamewe, lakini vizuri ujue Kalonzo na timu yake wanakuja ni watu sambligani. Wana shida ya kiroho kwa sababu ya nchi yetu. Na hata nyinyi kabisa kumbukeni, there is now a motion to let regularize. Mimi naona, inatubajia nione how many bishops are going to go to the streets. Because msipofanya hivyo, hata nyinyi. Hey, the freedom of worship is not guaranteed. Mutalipa kodi. Hey, mukilipa, don't say we never told you. And don't wait for Jagi na Kalonzo na my friend, wana Maguburia. The money, Mheshimiwa Jeremiah Kionya,
anabeba masufuria. He's not a madman. None of us are mad people. But he loved this country so much and will not allow anything, even those with disability, come our anja here. Our baki ni mbaya. Anakuja. Kwa hivyo kinagaki, we will live in this place called Kitegela. Stand up and be counted. Stand up for your country. And like a scout, some of you, I used to be chief commissioner of scout, you are prepared all the time. A scout's honor is also to be trusted. Move it, trusted. Leaders, do it. We are telling Kenyans, you have a possibility of putting in place trusted leaders. Not ones who get in and one ticket and want to separate tickets and move in some different directions. But I used to say, amen. So I don't know now.